Heche anataka kumpindua Mbowe. Sasa hivi ndio naelewa, na nitaeleza baadaye. Naelewa kwa nini ilikuwa inafanyika hivi. Alipomweka Mbowe ndani miezi 8, baadaye akamtoa. Sema nimegundua hiyo kesi ilikuwa ya uongo, ndio tuzungumze nchi yetu sote, tengeneze maridhiano na nini, maneno mengi yakawa. Ikateuliwa timu ya kwenda kuzungumza. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wangapi? Mwenyekiti Mbowe, John Mnyika katibu mkuu, wakili Mtobesia, mimi na dada moja anaitwa Zeudi Mvano kutoka Zanzibar. CCM makamu mwenyekiti wake wakati huo Abdurahimani Kinana, Mzee Chenge huyu anayetoka hapa kwenu, naibu spika wa bunge la Zanzibar kwa wakati fulani, marehemu Jenista Mhagama, na baadaye Jenista Mhagama akatoka akaja George Simba Chawene akiwa waziri wa nchi ofisi ya rais Suleiman Nilini, na mzee mmoja mwingine kutoka Zanzibar. Naenda Ikulu mara ya kwanza tukazungumza, Samia akaeleza mambo mengi sana. Nasema ndugu zangu wote tuliumizwa, kama nchi tumefikia kipindi kibaya, sisi wote ni Watanzania, nchi ya kwetu sote. Mimi ni Muislamu, sitaki kuonea mtu, sitaki kudhulumu mtu. Najua yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na najua yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa 2020. Mimi nikiwa kiongozi sitaki mtu yoyote aonewe, atekwe, aishi bila amani. Sitaki wakati mimi naongoza mtu aishi kwa hofu, mtu aishi bila amani. Sitaki watu watekwe, sitaki watu washambuliwe kwa risasi. Hii nchi ya kwetu sote, tunaweza kuiongoza wote, twende kwenye uchaguzi ambao ni huru. Tena anasema kwa nini mtu aibe uchaguzi wa kitongoji au kijiji au kata? Tukasema mtu huyu hapa. Kwa ndugu zangu, naomba mwende mkae, mjadiliane. Kinana kwa upande wangu ni makamu mwenyekiti, kwa hiyo kila mtakachokubaliana tutakuja tutakiweka sahihi. Na kuna jambo moja na muhimu sana nataka mlikumbuke hapa. Mwanzo tuliweka masharti kwamba hatutaongea na CCM au na serikali au na mtu yoyote isipokuwa: moja, mwenyekiti wetu Mbowe awe nje; mbili, watu waliokuwa nje ya nchi waachiwe; tatu, mikutano ya hadhara ifunguliwe kwa sababu ni haki ya kisheria ambayo tunao tangu 92; nne, watu wetu wanaofukuzwa na walioko magerezani waachiwe. Hayo ni masharti tuliyoweka. Wazungu wanasema preconditions. Kabla hamjaenda kwenye mazungumzo, mnalei kitu kinaitwa foundation, mnajenga msingi. Huwezi kuja kujenga nyumba bila msingi, sio? Mnaweka foundation. Mazungumzo yetu yatakuwa na nini? Kwa mambo tuliyokuwa tunaenda kuzungumza ni mawili tu. Haya mengine yote tulisema ni condition kabla ya kuingia kwenye mazungumzo. Mambo tuliyokuwa tunaenda kuzungumza ni upatikanaji wa katiba mpya na sheria mpya za uchaguzi. Ndio mambo tuliyokuwa tunaenda kuzungumza. Matokeo yake, siku ya kwanza tu au ya pili, mimi niko on record na mtu yoyote asimame hapa aseme, nilimwambia mwenyekiti Mbowe, huu ni uongo. Huu ni uongo, ni upotezaji wa muda. Kwa sababu moja, tulisema COVID-19 watoke bungeni. Kwa nini hawatoki?
na hao watu ndio waliwapeleka kwa njia ambazo sio halali. Na lile jambo nililosema kwamba chama kilikuwa infiltrated linakuja kuungana na hawa COVID-19 pia. Kwa nini hawatoki? Cha pili, kwa nini nachukua mwaka mzima mikutano ya hadhara bado inazuiliwa? Kwa sababu sheria ipo tangu 92, katiba iko wazi. Hii mikutano ilifungwa na Magufuli kibabe. Kama huyu mama tumeenda Ikulu anasema yaliyokuwa yanafanyika na Magufuli sio sheria, si ayafute kwa kauli yake. Hivi inahitaji miezi miwili? Ni kusema tu jamani, haya mambo siyataki. Ilichukua mwaka mmoja na nusu, na mpaka siku tunaenda kufungua mikutano ya hadhara ikawa kama tunaenda kupewa kitu kikubwa, wakati sheria ilikuwepo. Yani nchi hii unatengeneza tatizo, alafu wewe mwenyewe unajifanya unatatua tatizo, alafu unataka watu wakushangilie. Sasa wale watu wenye akili wanaosema mbona hili tatizo umetengeneza wewe, hao ni wabaya. Hao ni wabaya. Kwa ndugu zangu, tukaenda tukapoteza muda mwaka mzima na kitu. Tukafika sehemu tunabadilisha tu vikao kwenye mahoteli, mara Sikrifu, mara nini, mara Protea, mara nini. Ikafika sehemu kulikuwa na mambo mengi sana kwenye yale mambo. Wasema huu ni udanganyifu. Tukawaandikia CCM, tukawaambia sasa government speaks on paper. Serikali huwa inazungumza kwa maandishi, sio maneno. Tumechoka na maneno yenu. Sisi tumeleta mambo tunayotaka yatekelezwe. Leteni commitment yenu. Tumeeleza namna tunataka mchakato wa katiba uamriwe, tumeeleza sheria tunavyotaka iwe, tumeeleza wajumbe wa kamati hiyo, tumeeleza mapendekezo yetu Chadema haya hapa mezani. Leteni ya kweli. Siku hiyo wakatuletea maandishi, wamekataa kila kitu tulichopendekeza. Ukawa mwisho wa ule uhuru ulioitwa maridhiano. Na nielewa vizuri wamechelewa. Baadaye ikaonekana Heche ndio alikwamisha maridhiano. Ndio walikwamisha maridhiano. Nikachukiwa sana. Kwa sababu unasema kweli. Na mwendelezo wake umekuja kujitokeza mwaka huu na kipindi hiki. Kwa sababu ya yale mambo yaliyokuwepo ya maridhiano yaliposhindikana, tukaenda kwenye uchaguzi mkuu. Mboya akasema jamani, kwa sababu hata kama hawajabadilisha walivyoahidi, twende kwenye uchaguzi. Kaenda uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Nini kilichojitokeza? Yalikuwa mabaya kuliko hata ya mwaka 2019. Uongo kweli? Watu wakauawa, watu wetu wakaondolewa nchi nzima, hawajui kusoma na kuandika. Juzi nilikuwa mkoa wa Mara, mwalimu mkuu mstaafu amefanya kazi serikalini miaka 28. Akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Anagombea kijiji. Mtu wa CCM darasa la 7 anajua kusoma na kuandika kuliko mwalimu ambaye amefundisha kwa miaka 28. Kisa yuko Chadema. Ukafanyika huo uhuni nchi nzima. Tukaenda kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Yaliyotokea wote mnayajua. Tundu akasimama na mimi nikasimama. Tukashinda uchaguzi. Tuliposhinda uchaguzi, unategemea watu ambao walikuwa Chadema, wanajifanya ni wanachadema, wameongoza sisi tukiwa tunawasapoti, tunawaunga mkono miaka yote hii. Waliposhindwa tu wakageuka kuwa project. Wao Chadema kwao ni wao tu kuwa viongozi.
wakishinda wengine, it's me or the highway. Sasa nataka niwaambie wanachadema, mwenyekiti wetu Tundu alisema Chadema anayoiongoza ni Chadema ambayo haitaki mzaha, inataka mabadiliko ya kweli, na mimi nasimamia kwenye mfano. Niye mnasema Chadema ambayo haitaki mzaha, inataka haya mambo yafike mwisho, yafike mwisho. Imekuwa muda mrefu, giza limekuwa muda mrefu sana, usiku umekuwa mrefu. Sasa tunataka giza, tunataka nuru, tunataka usiku uondoke, tuanze upya. Sasa haya leo kumbuka ni katika mapambano ambayo tumeyasimamia, ambayo tumekubali na tumeapa tutasimamia. Tungali hai, Mungu anatupa pumzi, na kwa sababu tunaamini hatutakufa mpaka tutakapofanikisha yale mambo ambayo Mungu ametupa. Tutasimamia. Kwa pole. I totally understand unavyojisikia. Sio kwa sababu wanakosa. Mimi kwa siku hizi kadhaa tangu nilisema hili jambo nikiwa Njombe, nafuatiliwa, magari yanabadilika, linatoka hili linaingia hili. Kila ninapotembea nyuma yangu kuna magari, na bahati nzuri na mimi na watu, kwa hiyo gari iko mbele, nyuma yangu na mimi naweka watu wanapotembea. Kila hizo gari zinazonifuata wanapiga picha, wanarekodi, wanafanya nini, na wao wanafuatilia. Wakijaribu kutuambushi, tutashughulikiana. Na ulinzi wetu ni nyie wananchi. Hatuwezi kuogopa kufanya kazi. Kwa mfano, hivi kwa nini gari zinakufuatilia ambazo ukisoma namba zake, ukijaribu kuangalia registration ya hiyo namba, sio namba halisi ya hiyo gari? Kama hakuna nia ovu ni nini? Kwa mfano leo Land Cruiser, mimi nimesimama tu barabarani, nafuatiliwa na gari zaidi ya 6, hii inapita hivi, haya si Land Cruiser, wanapiga picha, unafikiri mimi ni mhalifu. Ni kiongozi wa chama cha upinzani ambaye nimekataa, siwezi kununuliwa, siwezi kuweka kwenye mfuko. Hiyo nimekataa. Hakuna mfuko unaotosha mimi. Hakuna mfuko wa mtu unaotosha mimi kukaa ndani yake. Nimekataa. Sasa hivi vitisho hivi, tafuteni pengine mfano. Nimesimama tu, kuna gari T339 EQD inanifuata nyuma, wanabadilishana. Hii gari tumeisoma ni namba ya trailer na kubeba mizigo. Maana yake ni kwamba hiyo gari ikifanyia tukio, wakienda kuisoma ionekane kwamba hiyo namba ni ya trailer, haipo. Kwamba sasa ionekane wewe unasema ni Toyota Land Cruiser Hatchback, lakini ukweli wa hii gari ni Hatchback. Kwa hiyo kesi iwe ngumu. Watu wanaofanya hivi wanafanya zama hizi za sayansi na teknolojia ambazo